Shida yako ni nini? Kuna kazi lakini huwa nalipwa 250. Nikifika kwa nyumba naangalia pesa naanza kulia. Ukipata 250. Sasa nikianza kufikiria hiccups inakuja. Hiccups. Sasa nachitwa kuongea nikilala inachukua kama 3 hours. Na ina hiccups tu. Alafu hapa inaanza ku 3 hours una hiccup. Tash! Kimbia. Kimbia na mizigo. Kimbia haraka. Haraka. Chukua mizigo. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Toa hii uchawi. Toa. Wachawi. Itawezako. Aya, angalia hiyo njia. Kimbia kuzimu. 1 2 3. Sema Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Nionee huruma. Uniokoe na unibariki. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala. Wacha lale. Lala. Ubarikiwe na Mungu. Mama, umebarikiwa. Angalia pesa. Chukua. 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 Chukua tu. Chukua. Na wewe chukua yako. Chukua. Na wewe chukua yako. Chukua. Na wewe chukua yako. Chukua. Na my God. Hey. Pokeeni mamlaka ya kupata. Thank you.